Wami uhirwa Mariata Atman njulano hal dina la mahe swadda kelunku bayo de manangu wami laborantini tisomo laboratoire laboratoire yangu ino banda ya nafanya baki na para tile yosoma di Maroku tifanya hazi rabuzi ngazija nivahan kwa andana rekuritewa fanya hazi apipre mahamili zizabaya kuwa kwa mufanya hazi la pitali ya fumboni wapo si asher na para matupara bahan niko pe mapesa na lakupa mapesa yanu amin njenje nguye laboratoire ino avantaji nizi parodo kamba tiko pwe mapesa tijati nunuwa eziru na mfanyo ihazi na hili ba mbole mbole kila mwezi tipara avantage mana tio tuambia mba mabano yayo yala tianunwa gracias za hazizo tianunwa mabani ya 3 million gracias za hazizo hawamu para tirengewa wapo kila mwezi tijitini ya mshahara wapo tende tili bi ami kila mwezi hawamu para tena tirenge turumia rongo zangina donc wami ujulo hadzina la taumidi nurdin kazwa shimjawezi mali ama hazangu amuzifanya bahono rongola dargube wamimtsunga nko hazino pia mzuona wabano alhamdulillah rabbil alamin mizimu garval shirka la ami lirsaidiao rifanya hazizin ana takdira nunu mahawanne rangu nifanyo hazina shirka la ami babo na jovenza umsantanu parona ami kausin tosha na ode ngwanlinda onfanya hazinde na wave shaha onjwen para shangina na shode sha mambavi kashinda sha shantosha zi haja zangu ikomba denzi tsa hao sina hutajifu wa maji sina hutajifu wa mwenje sina hutajifu wa maarifa sina hutajifu wa utwabibu harmaz hazizangu zini izo denzi tsa hao ngertambi hao mana zinkuhiko manede rizile yao bani mpaka rizikomande rizikomande Faransa au rizitashe Morisi au Dar Salama. Na yo shoshi nyama shoshi indrumba kama ndotojo archifanya hatu bani nsiju. Donku izitamburazia nshirangua katoto para leo. Gracia ami na wasuli bano. Na waminga muombo harmamuda tsuwa hale. Nisikomande nkuhu itula wa omenze. Au silemru mwalia komande nkuhu mwenze. Benga mnana zijiti hadi nzifanya ona zireshershi zangu nzifanya o. Nifanya nkuhu zangu wami za Urumia. Manashi mwali ale nkuhu ya la mali. Yo ayo nembayo na tamu zaidi rahana nkuhu ya la mwenze. Ishinrushini mshuo na ushino bando bwano na handiso ufanya hazi zangu. Kesilino ino kuvezi. Omuti ya majwaibana ata ya pasu ya ala wa wananku huu tile. Abasani, alhamdulillah robna la mina nga mna maarifa. Ya ushindo ufanya hazizino, ngono hindi temperature, termometra nrumia watan paro majwaiyano ya ala wa wananku. Abasani nga mna nzia inio vinga 50F. Wahizinga nyumahono tuparangu volamputia nilio nyumahono. Lampuyo yo patwa wabo, iti ya joro monhono, jorolo de la hikamu nuhuno shindoli listabilize talpara entre 37 et 39 degre. Wabo jwaili yo babu ngel na bahati ya luhula wa mananku hune kalka bien fekonde. Tena isa Hamid Ali Saruma. No leha zira soma, rifanyao, wande baha no makuti wa mdua parao, mdua mparao, mdua paranamaro, bu mdua libia iwana likoli. Wabo ihazi na iso mange infa yu. Ana tishinditi tifanyana nrongo wangu watu na uhiba. Alhamdulillahi shukura. Ami chati tolewa na mdu wano mba waku saidi wangu mapesa. Watu kati nditi renge wana mapesa oho. Tijatu wapara mba kweli ile ami. Nazo de zinongo rista hao wasi rasuma mione hazi karisi na usaidizi. Ilirishinde rijidumu wati na ulinda mizahara nazo. Tishindi tifanyana miamala wangu. Mwenyewe mba na yekawa ya kuka mengi mbabi. Ndongo sujoka nje mahauzuri. Litu wa haa mwanyumba wangu. Tishindi tiparana gari. Lahangu alhamdulillahi rabbil alamina.
Wami de Madame Nouria Amada Boni Mwali Wamana Walikoli Rongolo Ecole Privée Nour et Juliano Haldina la Nouria School. Wami Kliamu wa Ami Uno Mahawa Ne Rangu Mahanaja na rega decision bangambu Nicoli Najana ma para ifikra mbalazi munende Ami. Ninazunguhe mapesa. Babu wami tende sitiparai mapesa, mapesa yayo, mapesa ikomba yansaidi ya hanguvu, harma uunda, ilikoli, na utazi mobilieza, lidaholini. Babu wami alhamdulillahi, undangu huo, sitiparai mapesa, yajajar saidi ya ranguli rankunda, titahana stabluba, titahana magari, yansaidi ya zopia. Be, paka labasa ino, babo ideni ngenda na uvungu ivungu hata ikomo serikali ya Komori ilazimu itie shihuno iamino isaidie maana hiyo ingeisaidia warudi nekange na fursa ya ushinda utoa ya zifikra na ndio montaino ingezehe renge rifanye zina ziasizatu hanafasi wami uhirua rufont saidi kabisa kasi mjua di wa hairi mwana wa shimba tena zalo ambate sika katika sporo tifu wa mbio tila wa mbio vya jahanda tu continue tila wa mbio vya jabili tatulwa manani tatulwa bile tija tila wa tifachifanye ha mwana wa shama shama shatu shilio mtakuja mkanziani babode bahano na shinda u swifeha tiarenge vya jahanda ami ti fanya hazi tatishindi tusomesa na wana nguli koli wa mwatia prive kila mwezi mliva 1500 tishindi tifana maparape harwa msafara wa handa ya mapesa ami ayo sirudi jatrenge via jabili tsaiwa tena mide naka ante tuwaliba handa ni deshir tambi shau hariwe mavuno zinrunge zjua zimenye ha wanyu ministri waldima na mlawe mjemuri saidie imalalao mujue rijue rienshi gerjuo tena rilimi zinru hawizi ngona nguvu madhamana walio huo ibidi warshangiri hariwa wizi uo tortoa mana gerjuo rilimi zinru ririshin rovi ambara skabira hiya ngendara renge nger para wirengwa na bale nkonda yuza ni paran libe ami bena paran rovile irengwa babo problemu iketi babo babo njobenza mshaheli hao hariwa minister wa eldima mshaheli hao na eldima mujemuri juwe muringali ye murtashe malalao murisi verende ata arkenangu vrifanye ndongo ya jisa harwoi mwali atu ino beka msimwenza wa zahula harwoi mwali wabaha tuna wama hatu ho rovis kwa hivwa mavuvuni wami de Mahmudu Humadi njulano hazi lambatuari hazi yangu wami mlozi ikamu kama mwashama shashulozi shamjini mtakuja vano yani mbate be mtakuja na mtakuja honde vlio ibahari be ino huro pia mbate alafu hazangu longozi ndini longozi shindo zifanya malozi ya ndini ya videti be videti ndio nayo videti ntiti tikana handa be isa ngeni bavu na motor mana motor wangu mtiti abo tende si demande yani handa nisika sirenge ami ni mapesa tija tinunua hiyo be ija kaisi nfai yani ngeni bavu na motor abo jati demande tena mapesa ngina ile nipare yangina ntiti. Wami malozi yangu, wami mfanya malozi ya mfiza kawe. Mpare hande nalo hanale nje ni. Vanti la utahazi kablu zangu zino. Ndini malo buji, mana motere nko sina buji. Nje ntie ni ila wenda kamba harini leo vanu. Munga mna faida ni paro ami haivo ikamba wansaita tatishindi para videti handa. Jati tahana vili ni shinde ni pare ni fanya hazi zangu. Ewa wami dena Buhan Hamada. Originaire de Hamba, marié à Mnana Nawaili, wami mtsungaji, mlimaji, ikaomba, tsanisa zanzo jatizipara na bangu, tsanisa zifanya, iwonanisa jazifanya, jatsuonumba ilazimu nizamiliore, zikenje mazaidi, wami sijati rongomba, nifanyijeje tijukurubisha, iwonanja na kie proje ami, tijukurubisha na wao, wansaidi ya fuvu la mapesa, wanikopesalo, ofu la mapesa lo janiba ide si tsahi giriajino igiriajino je me permette si garder pa ipaturajiang parce que comme menace ha
komenasi hana imajirani lengi tsalimi hai lengi tsalimi hai awa alhamdulillah robin na mina avec projet amit chini tsi garder pâturage tsfanyas découpage dal shamba langu leo amna parcelle numero 1 ilikaomba leo de nubano lio na izinyombe na zimbuzi na magonzi amna parcelle numero 2 yoti aménager ikaomba ngel na sanze na marini tsija parcelle numero 2 ti handitsa na aménagement parce que la mission 1 est toujours na i menyu wazi wazi arubi ngo busanze ngo bunanasi ngo marindi ngo bungamata za hadisa za marindi za hadisa ikaomba zongerlindao marindi rongola orege ikaomba itsonji abano avec le projet RCCA ikaowa i kwafeo yo de onyo wako hazi zinyumba zino be harimo tambi fotu lio nao doka wami na buhani arma izoni lio huno rongola santsani i point final yai domoni babo amuharma plage rongola mtsanga nyamba yo plage ikaomba hiyo nyamba haudziro babo sijipara mba harimwe mapesa yangu parmi harimwe zimwe zangu za financement ilazimu nifanye pari kaomba niwane na zitambu zema draconie mari ni madraconie warengao zinyamba ngwa ntambishao akiswa tsifanya pashe langu ngwa jena hotel pashe na ulimenya ngwa shukao ndo renga zinyamba babo ngwa wajali nyingi zijiriu suwa wazikusudia suwa kazikusudia na uwizi mwenji kaomba ubira huno babo mtijipara mba ilazimu wane nao wamujoka huno 1h 2h du matin wamujoka huno hauka lazimu wane nao lazimu nifanye gardien lazimu chondo kozo pia nizifanye zo parmi harma zitambu ziri parao huso harma zimfisha na finansima leo amtsi amjiparo harma nafasi kaomba kakula zo zijon para za tambu za khairi be amuharma tama ya ndongo ikaomba ntoshinda ni buje nifanye ndongo zangu na bila ulembelea harma projet ami rjobenza ikaomba parce que mapesa wakawayatoa ya yo vi na z infrastructure vi na z besoins za tuzi kanshash be lazimisho arenge ni initiative mba lazimisho arfanya hazi ata wa mali leo waone di mala mali au matsunga mali ya wasili harimwa resulta ya lazimu babu wasili jutolia shahatu pia ritoa neri wasili be rjobenza ne kango wana namna aongwa na branch namna za njina waone wa saidie wa dunge wa ndwao ikaomba umweri lionziani au lio harma point ya resuti warfanyie gesti ikaomba zijo jua repare re explose ijue ikomori na imali jitoshe harma shahula na shireo na dzia ikaomba kakula rau jonda ijue ipri ishuke wa maraia wake ha nafasi haunda bazari bia mtashikena na huzumba ngendo bazari.